Mtazamaji hujambo, na natumai hali shwari, siku maridadi yamejalia Mwenyezi Mungu. Karibu katika kipindi cha Shujaa wa Wiki hapa KTN News. Bila shaka Shujaa wa Wiki ni kipindi ambacho tunazungumza na magwiji mbalimbali ambao wana mchango mzuri tu ama mchango chanya katika kuboresha maisha ya jamii na maisha watu wengine katika jamii. Sasa hii leo katika kipindi hiki, mtazamaji, nazungumzia ugonjwa wa nasuri ama fistula, na mgeni ambaye amejitwika mzigo wa kuangazia ugonjwa huu, kuimarisha uhamasisho na vile vile kufanya mambo mengi tu mengine kuhusiana basi na ugonjwa huu wa fistula. Karibu kokote kule uliko, mtazamaji. Mimi ni Dalmas Sakali, shukran kutenga nafasi kutazama kipindi hiki. Naam, Sharon Korir nimemjua kupitia kwa shirika lake, shirika la Literature Save a Woman Fistula Foundation, sio? Kabisa. Karibu sana katika kipindi hiki. Hali namna gani? Asante. Nimefurahi sana kwa umenialika siku ya leo kuzungumza kuhusu maswala ya fistula. Yes. Mimi ni wakili. Kwa kusema ukweli, mimi ni wakili. Mimi pia ni mwanzilishi wa Wiki Foundation, na Mungu amenisaidia kuzungumza kuhusu, you know, mambo ya very sensitive, mambo ambayo huwezi zungumzia katika kwa urahisi Afrika, but na Mungu amenipatia burden ili nisaidie kina mama. Natamani sana kujua ilifikaje ikawa sasa umeanza kuzungumzia masuala ya fistula, kwa sababu najua hukuamka tu siku moja ukasema acha niamke na fistula leo, ama niamke na uhamasisho huu wa ugonjwa huu wa fistula. Tuzungumzie safari. Hivi ni changamoto ambayo labda wewe mwenyewe ulikumbana nayo, ama ilikujaje ikawa sasa ukaamua kwamba utajitosa katika masuala yanayohusu ugonjwa huu wa nasuri ama fistula? Dalmas ilikuwa na fistula 2017. Nilienda pale kuzaa mtoto akaja, you know, ilika labor, nikaenda kwa hiyo harakati ya kutoka kuzaa mtoto for way too long, mtoto akaja akanipasua, na kunipasua, you know, nilishindwa kushikilia mtoto, akanipasua kabisa mpaka nikapata hiyo shida hiyo. Nikaanza kutoa haja ndogo katika, you know, uncontrollably bila kushikilia, na pia nikaanza kutoa haja kubwa katika sehemu ya haja ndogo. Kusema kweli, Damas, wakati ulikuwa mgumu sana, kwa sababu hata sikuwa najua fistula ni nini. Sikuwa nimeona, you know, mtu yote anazungumza kuhusu fistula. Sikuwa najua nini hii fistula, you know, tujifunza katika 844 system of biology, 844 kuhusu condition ya fistula. Nilikuwa na shock. Nimezaa tu mtoto, nikitembea kwenda kuona mtoto kwa nursery, nasikia ni kama anatoa sauti. Huuliza nurse, ananiambia hiyo sauti ni labda kwa sababu hujafanya exercises zinaitwa Kegels pale. Hiyo shida ikaendelea. Tukawa hospitali kwa almost 21 days, mtoto akiwa na complications hapa na pale. Na nilipofika nyumbani after hiyo kurelisiwa, ndo nakula, najaribu kunyonyesha mtoto ndo apate immunity system irudi vizuri. Nikaona ala, haja kubwa inatoka kutoka sehemu ya haja ndogo, na utapata kuwa hiyo haja ndogo siwezi shikilia, inamwaga tu vilivyo. Ndo nilidhani nimechizi, nilidhani nimerogwa, nilidhani niko na postnatal depression, mambo mengi. Na nilishindwa hata kuiongelea. This is your first one? This is my second child. Oh, your second child. Yeah, my second son. And kusema kweli, Damas, it was bad. Ilikuwa kwanza utambia nani kuwa unawezi shikilia? Utambia nani kuwa ukiamka malazi zako ziko na you know? I get it. Na sasa ni wakati gani uligundua kwamba labda iko, sababu ulivyosema nasuri si ugonjwa ambao labda ulikuwa umeufikiria umeujua, at what point did you realize kwamba hii sasa ndio ile fistula ama nasuri? 6 weeks ya kwa nyumbani kula mtoto, nikaona huku kivaa our sanitary towel, nikivaa sanitary towel leo naona kwa haja kubwa inatoka hapo sehemu ya haja dogo, na si kitu inafanya ati once in a while, kila saa. Ndio nikaona hapa kuna shida. Nakumbuka nilipigia sister-in-law
mlamwa pale Kenyatta Hospital. Nikamwambia hii ndio shida niko nayo. Nikamueleza vilivyo, nimegundua kuwa siwezi shikilia, nimegundua kuwa haja kubwa inatoka sehemu ya haja ndogo. Nifanyeje? Ni kawaida. Ndio akaniambia hiyo nashuku ni fistula, lakini fanya hivi, angalia runinga. Kuna kampeni inaendelea pale Kenyatta Hospital. Utaenda pale ufanywe screening, uende daktari akuangalie vizuri, ndo ajue kuwa ni fistula, ndo ufanywe nini? Ufanywe corrective surgery. Sasa mimi ndo huyo, nimekuwa hospitalini 21 days, mtoto wangu amekuwa na shida hapa na pale, sasa narudi tena hospitali kuhusu shida ya fistula. Huo wakati ilikuwa mgumu sana, sana, sana. Manake first insurance haikubali kuchukua child-related injuries. So one thing, siwezi lipa na insurance kama yangu. Secondly, ara sijaambia wazazi wangu, sijaambia dada zangu, my siblings, kuwa niko na issue ya fistula. Utaanzaje? Kuja. Hii ndio shida. How? Matters sexuality is very sensitive. Hatuwezi, you know, so nilibaki tu nikiwa na a lot of pain. Nilikuwa na uchungu mingi, nikiambia Mungu kwani nilitenda nini? Mungu nilikosea nani na nilikosea wapi? Kama hii nimepitia mtoto wangu ame survive akiwa oxygen, sasa ndio mimi pia napitia hii shida. What is the problem? So it was hard. Ilikuwa a very hard season na nikaenda kweli Kenyatta. Nikapata pale Dr. Hisa, akasiaka fistula surgeon, akaniangalia, akaniambia indeed kweli ni fistula fourth degree tear. Asa fistula fourth degree tear is the worst form of fistula. Ile fistula ambayo si kama degree nyingine, si kama incontinence. Kwa maana kuna mama ambao hata wakifanya kazi ya nyumba unaona unashindwa hii nyumba inanuka, inanuka haja ndogo. Ni nini nyumba? Maana msana kazi akilala pale asubuhi anaoga malezi ziko kuna harufu. Lakini ile ilikuwa nayo ilikuwa fourth degree tear, haja kubwa kutoka sehemu ya haja ndogo, na pia bila kushikilia nilikuwa natoa tu hiyo haja tu haja ndogo bila kushikilia. So pale pale wanawake tumejenga, Mungu ametumba tukiwa dry, tunafaa kuwa in an environment where we are dry. Sasa pale pia kuna my infections, pia pale kuna itchiness. Wewe niambie harufu ya bedroom, nitaangalia mtoto mwenye akona colic ama nitakimbia pale msalani kujisaidia? So it was hard. Ilikuwa a very difficult period of my life. Yeah. Ulikumbana na unyanyapaa wakati ule, labda kuna watu ambao wale essentially they are supposed to be very close to you, lakini kutokana na hali yako wakasema kwamba kidogo haya mambo yako sasa itabidi ubebe msalaba peke yako, ama unaweza ukasema kwamba ulikuwa na enough support system, wale watu ambao walikuwa karibu nawe, family members, friends, they stayed close to you? That season nilikuwa maternity leave. Hiyo ni uzuri, nilikuwa maternity leave na nilikuwa nashinda kwa bedroom. Kwa Kiafrika kwa mama anapozaa, hii ushinda wapi? Uji, chocolate, drinking chocolate, machakula. Feeding, a lot of feeding. Unaambiwa maziwa, si unaelewa tu Kiafrika. So I was in the bedroom and your time nilikuwa naambia mamlamwa usikuje, please. Please. Sikuwa, nilibadilika. Nikawa mkali, nikawa na stress. Marafiki zangu wakishindwa, what changed? Huyu nimeana mnakuja lini? Mtoto amefika. Sasa niko si, ngojeni nitawaambia mkuje. So I really changed because nilikuwa na stress. Nilikuwa heading into depression. Alafu nilikuwa na realize sina confidence hata kutoka nje. Nikienda kuona nurse labda bile tunaendanga pale kuangalia nurse hiyo hizo my immunization. Nilikuwa najihisi ni kama ashajua nimejimess. Najihisi ni kama anajua shida yangu. Sina amani, harufu, sina amani kabisa. And then unaona sasa naanza sitaki kwenda salon, sitaki kwenda nje kwa na marafiki, sitaki kuvisitiwa, sikuambia my family members, nilibaki tu nimewashana completely mpaka sasa ndio sasa nikapata hiyo usaidizi. So it was a very a season where I was aloof. Nilikuwa pale nilijiji and then you would say it's not easy because even the my husband hiyo wakati yako na iko rahisi ukawa na mwanamke ambaye ananuka si rahisi. Mwanamke anadhani mama amejiachilia, mtoto amekuja ananuka mchafu, you know, it was bad, it was so bad. And tunasema tu tunashukuru Mungu kwa kila kitu kwa sababu Biblia inasema nini? Everything works out for the good of those who love Jesus.
So naamini kwa hiyo huo wakati wote ilikuwa kwa manufaa. Nataka sasa tuje, najua baadaye umemtaja daktari masema Khisa sio ambaye alishughulika na ukapata nafuu sio. Sasa shirika ama wakfu foundation, wazo la kuanzisha foundation hili lilikujaje? Ilifikaje ukasema sasa mimi mwenyewe nimetibiwa nisinyamaze tu. Sasa wacha nianze kuhubiri injili kwamba nasuri ama fistula ni ugonjwa ambao upo na labda kutoa uhamasisho kuhusiana na ugonjwa huu. Tuzungumzie sasa foundation hii. Nikafanya surgery, si ndio? Nilienda nikafanywa corrective surgery. Dr. Khisa akaifanya vizuri. Nika realize ala fourth degree tear. Mama anaweza pona. Nikawa nyumbani nime rest for 31 days, niliambiwa nikae nyumbani for a whole month nikipumzika. Na nikaambiwa hiyo 6 months yote hakuna kufanya mapenzi na mzee. Huo wakati wote ninakumbuka nikienda pale kutengeneza nywele. Nikapata mwanamke ambaye ashashukwa, ashamalizwa, naomba jamani simama nikae chini nishughulikiwe. Ako pale. Mara hana amani, mara ana fidget, mara anashindwa wewe mwanamke aliposimama huko kwa skirt maji. Nikaita mwanamke ambaye anatutengeneza nywele, anaitwa Frida. Nikamba Frida, huyu mwanamke anaweza kuwa na hii fistula. Frida kanembe amekuja mara tatu nne. Na hivyo hivyo, that's the same problem. She's seen it recurring. Sasa nikachukua hiyo sasa opportunity kumwambia Frida, hebu zungumza na yeye. Kama ako free, apia nataka kuongea na yeye. So that's the time not kuongea na yeye. Akaenda pale hospitali jamaa, pale Buruburu. Akaenda akasaidika akapata surgery. Kupata hiyo sasa, you know, she had to go, get back to me. Akaniambia, you know, this is what has happened and I'm happy umenisaidia. Nimepata hii shida for the last 8 years na Mungu amenisaidia nimepata hii surgery. The same season ilikuwa season ya COVID. Soon after COVID season. Nikaona the best thing to do in this COVID season, we are working from home. We are also healing I'm healing psychosocially because of talking about it. Let me tell you, Damas, I had moments where I used to just cry. I used to just cry because I'm scared. Sijui kama nitakuja kurudi vizuri kama nilivyo pale mbeleni. Sijui kama nitakuja kutosheleza mzee wangu kimapenzi. Manake hizo muscles zina distortiwa kabisa. Sasa kufanya hiyo surgery pia unaona saa zingine unaona ni kama bado sehemu ya haja ndogo kubwa haijakuwa vilivyo. Manake siwezi shikilia. But si kama vile mbeleni. So part of my healing was to talk about it. Sasa nikaingia pale YouTube, nikafungua YouTube channel In the Closet with Sharon Korir. Nikaanza kuongea juu ya fistula. A fistula, my experience with fistula. Wenzangu pia pale Victoria akaongea juu ya fistula. Nikapata, you know, different ladies talking about it on my YouTube channel. Alafu hapo sasa ndo nikaiweka pale Facebook. Wamama wakaanza, niko na shida kama hiyo. Mwenye alianza pale ni mama msichana anaitwa Faith, pale Eldoret. She called me and told me, the same problem. Sijaambia baba watoto juu nitaanza na wapi. Na shenanga tu nikimwambia siwezi fanya kimapenzi. Kichwa inaniuma, kesho sikusiki vizuri, very evasive. Utaanza kuambia mwanamume aje kwa uko na issue ya fistula. So when I talked about it, I realized watu wanakuja waki. They came out boldly kusema uko na issue. Na nikaanza kuambia waende pale Jamaa Hospital ama waende pale Kenyatta Hospital, VFF clinic in Kenyatta, watapata usaidizi. Fine. You go to Kenyatta, then what? So God gave me the burden now to set up Save a Woman Fistula Foundation. Iwe ni kama a beacon of hope for women. Wanawake ambao tuko na fistula tuizungumzie, to create awareness. Many people, I'm sure you didn't even know probably about fistula much, maybe because of the media. But the normal people, my classmates in law school, wanashindwa, ala, tumesikia fistula nawe mara ya kwanza. My friends in my workspace, aya, wewe ndio ulipitia haya moto yote, ni wewe. So people didn't know, so they got to know what I do and what I went through because of talking about it. Then now when I foundation ikakuwa set up, sasa ikatupatia sasa partners wa kutusaidia. Sasa tumefanya creating awareness fistula pale Kajado West, Ultepesi. Tumefanya retreat ya fistula women. You know, we've had a retreat in Emory Hotel. Tunazungumzia wa challenges. See, others tumachwa na mabwana zetu. Wengine walifutwa kazi. A receptionist Mombasa juu ya fistula. Mwingine anasema kuwa ajaipona. Amefanywa surgery mara tatu. What is the problem? So when we meet as a retreat na wanawake ambao tumepitia hii yote na tulichi changamoto zetu tunaweza share, inasaidia sana mental healing because it's stressful. It's depressing. In fact, Dalmas, you even get moments of suicidal thoughts. Sasa nini naisha ya nini?
mimi ni wanini na hii shida. Siwezi enda kazini, siwezi enda biashara, siendi, you know, I can't mingle with my, I can't make love to my husband. So there's a lot of frustration that comes along with fistula. Tuzungumzie wakfu huu wa Save a Woman Fistula Foundation. Ni mambo gani mnayafanya? Kwa sababu najua ndio tumesema uhamasisho, tumesema kina mama wanajitokeza kuzungumza, waume zao vile vile wanajitokeza kuzungumza. Is that all you do? Is it all about a platform to speak? I mean, what happens after speaking? Yeah. Let's talk about some of the other things that you guys do. Yeah, so we give psychosocial support. Kwa mama ambao tumepitia fistula tukizungumza pamoja, mnaona pata mwanamke anasema, "Ah, kumbe siko peke yangu." Kumbe hii changamoto pia umepitia. What, you know, so it's part of giving psychosocial support. Number two, we are also in the process of creating a toolkit, designing a toolkit purposely for women in fistula. In the sense that, unaona hii toolkit tukisha publish, tutaipeleka pale mashinani. Healthcare providers ambao wako pale mashinani wanaweza ifanya nini? Wanaweza itumia. Kudemystify, kujua nini hii fistula, you know, in very simple language, kama kiluya, kijaluo, and the like. So we make it so simple so that all women in every county, they're able to understand, all men, what fistula is, regardless of the level. Alafu kitu nyingine kwa mimi ni wakili. Hatuna legislation, hatuna act of parliament kuhusu fistula. We don't have a backup plan. Nuna pale FGM iko nayo. Fistula Act. We need a Fistula Act. So we are in the process of looking at having an act that really supports women. Alafu pia lile reproductive health act, that's the bill. And being an act, we really want to propose that it's going to have a provision for fistula to support our women. Mm-hmm. Yeah. Wakfu umekuepo kwa muda gani? Unaweza ukasema ni mambo gani mmeafiki? Tumefiki 3 years now. We are doing 3 years in May. International Day to End Obstetric Fistula iko pale 23rd of May. So in May we are turning 3. Tuna turn 3 years old. Na kwa kweli tumesaidia mama kama vile over 100. What we do is that mainly when tukiwakitutafuta either wananiambia wana share venye washafanya surgery but wanataka kutembea na sisi ili wapate hiyo healing, psychosocial support. Wengine pia wanatupata hawahamasishwa kuhusu fistula, so we recommend them to our partners ambao wanawasaidia kufanya surgery. Yeah, we also in the process of also getting partnerships to review the toolkit and to see that it is published and the government hopefully will approve it and we can disseminate it all over the country. We are also in the business of ensuring that we have surgeons, properly trained surgeons. Julie Dalmas, nilikuwa hospitalini for 21 days. Mbona daktari alinirelease bila kudetect niko na fistula? Alinishona kweli. Lakini hakunishona manake, he's a gyna. He's not properly trained for fistula work. So to train our surgeons, ndio, to get, train our doctors, get proper surgeons, ndio tisifuwa tukutufanya kama ni vile bahati nasibu. Yeah, we are sure. Manamke ambaye anatoka kutoka surgery, anapona kabisa. Changamoto ile tunapitia kwa hivi sasa ni, utapata kama one of us, naona mwenye umeruka hadi kwenye changamoto lakini sawa. Aisha ni nyamaze. Aya uliza. We are well. Nizungumzie changamoto. Changamoto. Ni changamoto gani ambazo, na ule kushaanza kutaja na ni jambo zuri. Changamoto gani ambazo unaweza kusema kwamba nyinyi kama wakfu bado mnakumbana nazo na kijumla uhamasisho huu kuhusiana na fistula bado unakumbana nao? One, there's a lot of stigma. Tunapitia stigma. Utapata kuwa mwanamke ambaye yako Kenyatta. Mwanamke ambaye ameenda hospitali zingine zote. Wanaambi wangu, kete na pale nyuma. Tudeal na masajaris zingine zote. Uyu wa fistula atafanyua another day. There is a poverty mentality. Kuwa wanamama ambao wako na fistula na wala ambao wamezaa huku mashinani, wameshindwa wana proper healthcare. And people don't like the poor. You know, people don't like poor man's diseases. There's a lot of stigma. We are not prioritized. Another challenge ambayo tuko nayo ni tunashukuru kweli government imetupatia NHIF cover to cover fistula. But the reality ni kwamba hao wanawake ambao wanaambiwa wafanye fistula with surgery na NHIF watapata pesa gani kutafuta kulipa cover ya kila mwezi. And yet the same women wako mashinani, wameisoletiwa, wako kwa bedroom, wako mabwana wamewaambia rudi nyumbani kwenu, they don't have a source of income. Where will they get money to pay for NHIF? So hizo ndio changamoto ambayo tunapitia. Then again at the same time, we need to really, really have our media houses come strong.
Mungu atusaidie media houses. Wazungumzie maswala za fistula. Make it so normal conversations. Let's do documentaries on fistula. Let us continue serious conversations on fistula. The more tukinormalize the conversation, wamama wengi watatoka wakiwa na shida na wengi watasaidika. Naomba kwa dakika moja kama utaweza, utupe kisa kimoja cha fistula ambacho unadhani kwamba unapokikumbuka hasa zaidi kurejelea shughuli zenu nyinyi kama Save a Woman Fistula Foundation, unaangalia nyuma hadi unasema wow. I mean, kisa kimoja ambacho unadhani kwamba shirika lenu unaweza ukakirejelea ukasema kwamba hii ni testimonial. Hiki kisa kama sio sisi basi kidogo labda hali ingekuwa ni mbaya zaidi. So one, there's a house girl in Saudi. House girl in Saudi alinitafuta kwa mtandao, IG, Instagram. Akanipatia namba yangu, akaanza kunipigia na WhatsApp. Akinieleza kuwa kuna hiyo yake pia ilikuwa fourth degree tear. Anafanya kazi ya nyumba. Saa zingine watoto wanakaa sana kwa toilet. Anashindwa kabisa kushikilia. It was actually third degree tear. Anashindwa kushikilia, anajimwagia. Kulala malazi, harufu, stress, ini nini, you know. So this house girl is in Saudi. Ikafika wakati sasa, employer wake, aka change password. Change password ya Wi-Fi. So now struggle, we are trying to get her. Na mbeleni kabla password ibadilishwe, alikuwa nasema jinsi, they don't want to renew her contract. They want her to stay there. Hawataki kumrelease aende nyumbani Kenya kusalimia wazazi wake. So kulikuwa na stress. Nakumbuka huo wakati tulikuwa na Google ambassador wetu George Kegoro ambaye ni regional director wa SIA Open Society Initiative of East Africa sahi. So wakati nikamjulisha, nikamwambia this is the challenge that we are going through. Kuna msichana ambaye yuko Saudi. This is her ID copy. Saizi yako hivyo. This is the situation on the ground. So we were in the process of now getting into the embassy kusaidia msichana because that is torture. Uwezi ishi na hiyo shida ukiwa kazini. Uwezi fanya kazi. Harufu, rejection na hata hiyo nyumba wataanza kujua. Ba umeshajua kuna shida harufu ya msichana, hygiene in cooking and the like. So that is what we did and immediately we thank God she came to Kenya. Akakuja pale Kenya, akaenda Jamaa Hospital, akapata surgery na sasa akakataa kurudi Saudi akiwa hapa Kenya akifanya kazi zake. And there are several, there's even a case in Kajado West also. Kajado West, Ultepesi, mzeni mwalimu, tukenda pale campaign, pale Ultepesi, tukazungumza maswala ya fistula. Pale interior, mashinani. Na mwanamke akasema kuwa kuna shida, tukakuja pale Jamaa Hospital na akapata usaidizi. Aha. Asante bwana, kazi nzuri ambayo unaifanya, Sharon, na hili ndio swali la mwisho. Mnajiona wapi kama wakfu miaka labda 3, 4, 5? Hivi mna malengo gani? Mna maazimio gani? Asante. First, we see ourselves big, penetrating the 47 counties. We are planning to even have, we really thank God for Pasaris. Oh, Esther Pasaris. Mheshimiwa Esther Pasaris has been super, super amazing. Frontline on women with fistula. Very supportive in our events. Hata hivi amesupport kulipia surgery pale Kenyatta Hospital kusaidia kina one of our champions wenye anaishi Kawangware. Na naweza kuambia kwamba with the way the pace that we are going, in the next 3 years, we'll have penetrated through all the counties. In the next 3 years, we'll have been funded by donors to support surgeons to get proper training for fistula. In the next years, we will have a legislation. So we will sue the government. We will sue all the stakeholders. Unapatikana wapi? On matters of fistula. Labda kuna msikilizaji yuko kule Isebania, mtazamaji yuko kule Isebania, ama yuko Meru, yuko kule Garissa. Hivi akitaka labda kusaidizi wa aina yote, unapatikana labda katika mitandao ya jamii ama anatumia mkondo gani? A Save a Woman Fistula Foundation kwa zote, IG, Facebook, Twitter, LinkedIn, zote. Any social media, Facebook, all of them. Asante sana. Mtazamaji, anaitwa Sharon Korir. Amekuwa ndiye mgeni wetu katika kipindi hiki cha Shujaa wa Wiki. Na leo tumekuwa tukizungumzia nasuri. Ugonjwa ule wa nasuri ama fistula. Ana shirika, linaitwa Save a Woman Fistula Foundation. Fanya mambo mengi mazuri tu hapa katika kaunti ya Nairobi. Ametaja Kajiado. Mko katika kaunti ngapi sasa nchini? With the media coverage that we've gotten, I think we are in the counties basically.
wa mama wanajua kuwa tunahamasisho ya foundation ya Save a Woman and what is what we are doing. But in terms of outreach, we are trusting that we can get partners and donors so that we can go to the ground na tusaidia kina mama kucreate awareness kana kuwasaidia. La ziada sina. Ile kusema shukrani na asante sana mie ni Dalmas Sakali kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, upande ule wa upigaji picha, uhariri, uelekezi, kikosi kizima. Tunakutakia wakati mwema, Mwenyezi Mungu akijalia tukutane katika kipindi kingine sawia na hiki, masuala mengine mbalimbali, watu ambao wana mchango chanya katika jamii ndio wageni wetu katika kipindi hiki. Shukrani mtazamaji, ilivyo desturi, God is ahead, never say die. Kwaheri.